Ah, niaje bro. Poa sana. Ah, si nimekuja. Ah, karibu sana. Asanti. Ehe. Leo nataka telele na spinach na sukuma kidogo kama uko nayo. Okay, utakatakatiwa? Hapana. Leo nabeba ikuwa hivyo. Okay. Yeah. Sawa. Na by the way, mimi ni vegetarian sana na napendezwa sana na hizi sukuma zako. Kwani unatoa wapi? Mimi natoanga kwa kilimo hai organic. Yeah. Unalima wewe mwenyewe? Ya, mimi ulima. Lakini tumeshika ni kilima tunaendea anachukuanga kwa kila wakulima. Sasa unaendea mkoe. Na sasa hiyo kilimo hai ndio gani hiyo? Ya, kilimo hai inahusu kulima na organic tupu. Hakuna fataraisha, hakuna dawa. Yeah. Ah, I get it. Si nipie kama kawaida? Hii ndio inakuanga tu evergreen. Yeah, ni watu upenda hapa. Nipimie kama kawaida. Okay, thanks. Asante. Na shukuru.